unaongea mambo gani wewe? Maybe labda I'm so special. Labda mimi ni mtu fulani ni special. Ishi hapo hapo sanja. Yule kama shoga wewe. Kiti malaika, malaika hapa mbinguni. Baba yako anamwaga hela nyingi ambazo zitusaidia sisi. Unasema wewe special. Siku zangu za kuishi Tanzania zimeisha. Lakini jueni kwa nini? Mina natungeishi tu pamoja, alafu maisha atakuja yenyewe. No. Ha? So hivyo unavyofikiria wewe. Chakula gani hiki? Chakula kimejaa chumvi. Samani mume wangu, nilikuwa nacheza na Bahati. Nikamtuma akanitilie chumvi. Bahati? Mzee mara ngapi nakwambia kuhusu mtoto wako huyu? Mama, hivyo basi. Naomba uondoke katika familia hii. Yani ukinioa mimi saizi tunaishi maisha yapi? Pumbavu. Sasa unamfukuza na mtoto aende wapi? Lakini kwa hatua niliyofikia, niache kazi boss. Unaomba uondoke. Let's go!